Sasa nasema usiseme na wewe unaanza kusema na kutenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema jirani, ninakupenda hata kama haunipendi. Sema jirani, upendo wangu kwako si wa Yuda bali ni wa Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwema na tena mwaminifu. Asante Bwana kwa ajili ya nafasi hii ninaposimama mbele zako na mbele za wajoli wako. How I pray, Jehovah God, that may you speak to me as I speak, Jehovah God, to your chosen people today. Mungu wa rehema, ninaomba nikaweze kupungua na ukapate kuongezeka ndani mwangu. Achilia mafuta mabichi juu yangu, na Baba wa mbinguni ukanitumie upendavyo kwa faida ya kila mmoja wetu na kwa utukufu wa jina lako takatifu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na mtu aseme amen. Naomba tukae tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, na pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Nimetafuta maneno mazuri ya kupendeza kwa lugha ya Kiswahili, yamepotea. So ninaomba nizungumzie kila ambacho nimeita the vitality of family altar. The vitality of family altar. Leo Mungu, tamanio langu ni kwamba kapate kunena na kila familia katika nyumba hii. Changamoto nyingi katika kizazi cha sasa si kwa sababu tu ya uchumi, wala si kwa sababu ya siasa, maana pia tuko katika majira tunataka power. So the crisis in the current generation is not just about the political pressure or social, lakini ni kwa ajili ya mambo ya kiroho katika familia. Na adui anajua kwamba anapoivamia familia, anapoiangamiza familia, anapoangamiza madhabahu katika familia, anadhoofisha kanisa, anadhoofisha imani ya watoto wetu. Na anadhoofisha hata taifa. Lakini wakati madhabahu katika familia yatakapokuwa hai, uwepo wa Mungu utaonekana katika familia zetu. Watoto wetu watakuwa katika imani. Vizazi viliopo na vitakavyokuwa vitaweza kuhifadhiwa. Kwa hiyo ninaomba niulize swali. Tunapozungumza the vitality of family altar au madhabahu, tunamaanisha nini? Madhabahu ni mahali maalum ambapo ametengwa kwa ajili ya mkutano na Mungu. Na katika Biblia inatudhihirishia wazi ya kwamba madhabahu ni mahali ambapo watu huomba. Madhabahu ni mahali ambapo ibada inapeanwa. Na madhabahu ni mahali ambapo dhabihu hutolewa kwa Mungu. It represents a point of connection between heaven and earth. Na katika Agano la Kale tunaona watumishi wa Mungu wengi waliojenga madhabahu wakati wote walipotamani kuhisi uwepo wa Mungu.
katika maisha yao. Tunamuona Abrahamu akijenga madhabahu, tunamuona Isaka akijenga madhabahu, na tunamuona hata Yakobo akijenga madhabahu, mahali ambapo ni pa kumwabudia Mungu na mahali ambapo pia ni kwa kumshukuru Mungu. Katika kitabu cha Amosi 7 mlango wa Amosi 7 mstari wa 10 hadi 17, tunamuona nabii Amosi anaposimama katika ujasiri na neno la Mungu. Na pia tunamuona mtu anayeitwa Amazia aliyejaribu kumnyamazisha. Amazia aliweza kuwakilisha dini isiyokuwa na nguvu za Mungu, lakini Amosi aliweza kuwakilisha sauti ya Mungu aliye hai. Na kwa hivyo ninaomba niulize mchana wa leo ama asubuhi ya leo, wewe unapoketi hapa, popote pale Mungu anakuweka kwa njia moja ama nyingine, whom are you representing? Bwana Yesu asifiwe sana. Whom are you representing? And therefore God is asking a question. Ni nani atakayeinua madhabahu katika familia zetu tena? Ni nani atakayeinua madhabahu katika familia zetu tena? Naomba nizungumze juu ya mambo machache kuhusiana na the vitality of family altar, ama umuhimu ama thamani ya madhabahu katika familia. Muhimu ama thamani ya madhabahu katika familia. Madhabahu ya familia ni mahali ambapo sauti ya Mungu husikika. The family altar is the place where God's voice is heard. Maandiko yanasema wakati Amazia alipojaribu kumnyamazisha Amosi, Amosi aliweza kutewa na nguvu za Mungu na akajibu kwa ujasiri, na akasema maneno haya katika mstari wa 14 na 15. The Lord took me. The Lord took me. Anapozungumza maneno hayo, Amosi hakuwa mtu aliyekuwa amejulikana. He was not a famous person. Hakuwa mtu aliyekuwa mtambulika. Hakuwa mtu aliyekuwa na sifa katika jamii. Hakuwa na mtu aliyekuwa uwezo wala na nguvu katika jamii. Lakini maandiko yanasema Amosi alikutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amosi alikutana na Mungu. Wapendwa, asubuhi ya leo, wenda ikawa wewe ni mtu usiyejulikana ama kuheshimika kwa njia iwayo yote ile, iwe katika familia ya kwenu, iwe katika kijiji unachotoka, iwe katika kundi lolote, hata kanisani, iwe katika maeneo unayofanya kazi. Mungu wetu si Mungu ambaye hukutana tu na wale walio na sifa katika jamii, lakini ni Mungu ambaye yeye anaweza kukutana na yeyote ambaye moyo wake uko wazi. Amosi was not a powerful figure. Hakuwa mtu ambaye alikuwa ni mashuhuri, hakuwa mtu ambaye alikuwa na nguvu, lakini katika hali yake maandiko yanasema Mungu wa mbinguni alikutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba Mungu wa rehema, licha ya kutojulikana kwako, licha ya kutoheshimika kwako, licha ya kutotambulika kwako, licha ya kuwa katika hali ulio nayo, unapofungua moyo wako na unaposimama na Mungu kwa ujasiri, Mungu wa mbinguni alivyokutana na Amosi anaweza kukutana nawe tena. Anaweza kukutana nawe pia. Madhabahu ya familia ni mahali ambapo sauti ya Mungu husikika. Amosi hakuwa mashuhuri, lakini alikuwa na mkutano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuke jirani yako mwambie alikuwa na mkutano na Mungu. Kumbe Mungu anaweza kawa na mtu wa aina yoyote.
doesn't matter about your background. Mungu anaweza kukutana na wewe. In other words, God can visit you at your own level. Hallelujah. Anaweza kashuka na kakutolea katika hali ulio nayo. Na mikutano ya Mungu inaanza katika madhabahu za maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Inaanza katika madhabahu za maombi. Hapo ndipo Baba hupokea uongozi wa Mungu. Fathers hears God's direction. Wanaume walio katika nyumba hii, ndipo tukapate kusikia sauti ya Mungu. Basi tunahitajika tukapate kuinua madhabahu ya maombi katika familia zetu. Bwana asifiwe baba. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni makofi. Hebu geukia jirani yako mwambie haya mashaka ni kwa muda tu. Hallelujah. Na ni ushuhuda Mungu anatuandalia. That time is gonna come. Hatutapitia changamoto hizi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. The family altar, madhabahu katika familia. Wanaume husikia mwongozo wa kiungu. Haleluya. Wakati mwanaume anapokuwa na madhabahu ya maombi katika familia, ni rahisi kusikia sauti ya Mungu na Mungu huachilia mwongozo katika maisha yake. Akina mama hupata nguvu za kiroho. Watoto husoma hofu. Children learn the fear of the Lord. Watoto hujifundisha hofu ya Mungu katika maisha yao. Without the altar, families lose spiritual direction. Bila madhabahu, familia hupoteza mwongozo katika familia. Lakini wakati madhabahu yanapokuwa hai, maandiko yanasema Mungu huongea. Hallelujah. God speaks when the altar is alive. Hallelujah. Na ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu wa mbinguni akapate kutusaidia tukainue madhabahu yaliyo hai katika familia zetu. Bwana, ukiwa na madhabahu yaliyo hai, Mungu ataongea. Na Mungu anapoongea, familia zetu hazitasalia kawaida. Mungu anapoongea, biashara zetu hazitasalia kawaida. Mungu anapoongea, maisha yetu hayatasalia kawaida. Bwana Yesu asifiwe. When the altar is alive, God protects. Wakati madhabahu yanapokuwa hai, Mungu analinda. Hallelujah. Maana tutakuwa tumempatia nafasi ya kushuka katika familia zetu, akawalinde watoto wetu, akalinde kazi za mikono yetu. Tunahitaji ulinzi wa Mungu katika familia zetu. And one of the principle ya ulinzi wa Mungu katika familia zetu ni kuhakikisha ya kwamba tumesababisha na tumeweka moto katika madhabahu ndani ya familia zetu. Ndani ya familia zetu. The family altar is a battle of spiritual warfare. Is a battle of spiritual warfare. Madhabahu ya familia ni uwanja wa vita vya kiroho. Familia nyingi zinapigana na migogoro ndani ya ndoa. Geukia jirani yako mwambie sio yako. Kuna migogoro imejaa katika familia. Leo hii unapotembelea wazee wa mitaa, the cases that are there are for those who are in the family, those who are in the marriages. Tembelea koti zetu leo, utapata so many divorce cases have been filed. Migogoro katika familia. Migogoro katika familia. Familia nyingi zinapigana na migogoro ndani ya ndoa. Watoto wanapotea. Changamoto za maisha zimekuwa nyingi. Watoto tulio na wao
Wengine hawako tayari kupata maonyo kwa wazazi. Watoto tulio na wao hawako tayari kusikiza wazazi. Watoto tulio na wao wamegeukia wazazi. Migogoro imejaa katika familia. Sio baba na mama, wala sio mama na baba. Si wazazi na watoto, wala si watoto na wazazi. Migogoro imejaa katika familia zetu. Ninaomba Mungu wa mbinguni atusaidie, tukainue madhabahu yaliyo hai katika familia zetu, ili roho ya migogoro isiwe sehemu katika maisha yetu, na hata inapoinuka Mungu akatupatie ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatupe ushindi. Mungu akatupe ushindi. Lakini vita vya kiroho havishindwi na fedha. Vita vya kiroho havishindwi na uwezo tulio nao. Vita vya kiroho hushindwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Vita vya kiroho hushindwa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema malombi. Sema masayo. The spiritual battle can only be defeated by the power of the Holy Ghost. The spiritual battle can only be won by prayer. Hallelujah. And what is prayer? My definition to the prayer. Prayer is a divine vehicle that transports the will of God from the spiritual realm to the manifestation. Hallelujah. It's a divine vehicle. When we pray, God hears in heaven. Hallelujah. Kwamba kile tulichoitisha, kile tulichoomba, hallelujah, hakuna kila ambacho tunahitaji that God has not manufactured. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote tunachoomba, it has already been manufactured. Kwisha kutengenezwa. Kiko katika gala. Hallelujah. And therefore when we pray, the work of the angel is to serve the saints. You are more significant than an angel. Hallelujah. Wewe ni chombo cha muhimu. Wewe ni kiumbe cha muhimu hata kuliko malaika. Because angels are there to serve the saints. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati tunapoomba, the angels are activated. Hallelujah. They are assigned to bring our answer. To bring our answer. But many are fighting. Wengine wetu tunapigana vita tulivyo nao bila kuwa na silaha za kiroho. Silaha, the greatest weapon, silaha ya kipekee ambayo Mungu ameachilia katika familia ni maombi. Baba anapopiga magoti kwa ajili ya maombi, mama anapolia anapomlilia Mungu, wakati watoto watakapojifundisha kumwita Mungu katika maisha yao, Maandiko yanasema mbingu inaanza kushuka. Heavens begins to move. Hallelujah. When fathers praise, wakati akina baba watakapoomba. Hallelujah. Wanaume oye! Wanaume oye! Ni ulini mwanaume uliketi na familia na ukasema, leo tunataka kuingia katika maombi. Hayataongozwa na watoto, hayataongozwa na mke wangu, lakini mimi mwenyewe kama askofu wa nyuma, I am gonna lead prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. When father kneels in prayer, wakati wanaume watakapo
piga magoti kwa ajili ya maombi. Wakati akina mama watakapolia kwa mzigo kwa Mungu kwa ajili ya familia zao, wakati watoto watakapojifundisha kumuita Mungu, heavens begins to move. Heavens begins to move. Maombi katika madhabahu ya familia yanavunja kile tunaita generational curses. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hajasikia geukia jirani yako mwambie neighbor, generational curses. Wengine katika miji hatuteseki kwa sababu eti kuna dhambi tumefanya. Kuna mateso tunayopitia katika maisha yetu, katika kizazi chetu wakati kama huu, kwa sababu ya laana za kiukoo. Haleluya. Kuna watoto wetu waliozama katika ulevi, ni kwa sababu wanatoka katika koo ambazo zimezama katika ulevi. Kuna wale ambao ndoa zao hazisimami kwa sababu kule tunakotoka kuna generational curses ya kutosimama kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. The generational curses can only be broken by prayer. Haleluya. Kuna magonjwa tunayoteseka nayo leo, wapendwa, mengine ni kwa sababu ya laana katika familia zetu. Ajali zingine si za kawaida, lakini it happens because there is a generational curse in our family. We can only break the generational curses in our family when we raise the family altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Ezekieli 18 mstari wa kwanza na kuendelea, to paraphrase, eti babu amekula zabibu mbichi, watoto wakati wa ganzi meno yao. Maandiko yanasema, na Bwana anasema hivi, msemo huu hautatumika tena Israeli. Roho itendayo dhambi itakufa, lakini roho itendayo mema itaishi. Haleluya. Eti babu amekula zabibu mbichi, watoto wakati wa ganzi. Maana yake nini? Ya kwamba ikiwa baba yako ama babu yako alikuwa mlevi, lazima watoto wa kwako watakuwa walevi. Kama kule kwenu unatoka katika familia ya waliokuwa washirikina, eti lazima kwako kutatokelezea mshirikina. Tunasema hapana. Bwana wa majeshi anasema msemo huu hautatumika tena Israeli. Hautatumika tena Israeli. Unaweza ukasimama na ukasema hapana, hata kama mama yangu alikuwa mchawi wa watoto wangu, ninakataa uchawi. Hata kama kwetu natoka katika ukoo ambao ni wa umasikini, lakini mimi na familia yangu ninakataa roho ya umasikini. Prayer breaks generational curses. Hallelujah. There are things that happens in our life and sometimes we take them for granted. There are things that we should not take it for granted. They are really, kweli, zinatuangaisha, zinatuumiza. Lazima ifike kiwango tukasimame katika zamu, na maandiko yanasema ni maombi yanayovunja. Prayer breaks generational curses. Prayer in the family altar destroys the plans of the enemy. Maombi katika madhabahu ya familia huharibu kila mipango ya adui. Nataka niseme hivi, si wote unaokana wao, si wote unaokula na wao, si wote unaocheka na wao,
si wote unaoishi na wao they are happy to see your success. Hallelujah. They are people surrounded your life wanaotamani ndoa yako itavunjika lini, wanaotamani watoto wako wataharibikiwa lini, wanaotamani biashara ya kwako utaifunga lini, wanaotamani utafukuzwa kazi lini, wanaotamani usije ukainuliwa kazini, wanaotamani utafutwa kazi lini. Hiyo keje nani akamwambia rafiki? Hajasikia mwambia rafiki. Ukiona mtu akuangalia muulize kwani na nini na wewe? Sema rafiki, Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Bana kama macho kiroho iliweza kufunguliwa, ukaona vita vilivyokuzunguka, ukaona yale ambayo yamepangwa dhidi ya maisha yako, ungelimwambia Mungu wa mbinguni, Baba nisaidie na tikiti nikahame dunia hii. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. But prayer in the family altar destroys the plan of the enemy. I want to pray, declare and decree today that every plan against your life, let me tell you, Bandika nasema ya kwamba katika kitabu cha Wafalme kulikuwa na vita kati ya wana wa Israeli na wale wa Shami, na maandiko yanasema kila wakati wana wa Shami walipoketi na mfalme wao upanga vita dhidi ya jeshi la Israeli, kulikuwa na nabii wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Maandiko yanasema kila wanapopanga dhidi ya Israeli, Elisha amekwisha shua. Hallelujah. Na anaenda anawaambia wana wa Israeli, adui anatokelezea njia hii, msipitie ile, pitieni njia nyingine. Hallelujah. Maandiko yanasema ikafika kiwango mfalme wa Shami akashangaa, inakuaje kila mipango tunayoiweka dhidi ya wana wa Israeli haifanikiwi, kila mipango tunayoipanga dhidi ya jeshi la Israeli haiendi through. Akasema hapana, huenda ikawa kuna mtu miongoni mwetu anayetoa siri. Unajua katika dunia hii kuna watu ambao yani wamebarikiwa. Yani akisikia kakitu tu tayari ameruka amesimuka. Mnaweza kuketi mkapanga mambo kabla hamjatoka katika mkutano. Yametoka HBC ya Galilaya yote, yametoka Samaria yote, yametoka Judea yote. Yani kuna watu ambao hawawezi wakaweka mambo. Geketi ndani yako mwambie sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kansori nyingine tulikuwa ya PCC mahali. Yaani kabla hamjatoka kwa mkutano tayari leo mmezungumza yote yako hii. Sasa mfalme wa Shabi akasema it cannot be. Maana tunaketi tunapanga, inakuaje hawa hatuwakamati? Maandiko yanasema ya kwamba mmoja wao akajitokeza na akasema, mfalme uishi milele, hakuna mtu miongoni mwetu anayepeana umbea, anayepeana ripoti, lakini yote ambayo tukiyapanga, hata ukipangia ndani ya chumba chako cha kulala, kuna nabii wa Mungu kule Israeli naye anaitwa Elisha, yeye huyapokea, yeye Mungu humfunulia, yeye Mungu humjulisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi, kila mipango yote
inayopangwa kinyume na familia yako, tunaitegua kwa mapema. Haleluya. Wale wanaokukalia vikao usiku na mchana, fukuzwe kazi. Usiku na mchana haribikiwe. Usiku na mchana mambo ya kuendee mrama. Tunatangaza siku ya leo ya kwamba hiyo vikao vikasambaratike kwa jina la Yesu. Haleluya. Na nisimame kama nabii wa nyumba hii ya kwamba kama kuna mtu anayekuchimbia kisima, anayekuchimbia shimo, anguke ndani mwenyewe kwa jina la Yesu. Pray in the family altar destroys the plans of the enemy, and every plan that has been planned, in public or private, against your life, against your family, against your children, against the works of your hand, against your business, against your ministry, against your calling, we destroy it now in the name of Jesus. Pray in the family altar releases divine protection. When the family altar dies, madhabahu ya kifamilia ya kifa, adui anapata nafasi. Adui anapata nafasi kwa sababu ya uasi wa Amazia. Maandiko yanasema hukumu ilishuka juu ya familia yake. Hukumu ilishuka juu ya familia yake. This is a spiritual warning for our generation, that it is serious and dangerous to be a rebellious Christian. Hallelujah. To be a rebellious Christian. Someone who doesn't adhere to the word of the Lord. Hallelujah. Maana wakati ukifika wa kuomba, anaweza kuomba kana kwamba ataomba, lakini hatatenda sawa sawa na neno. Wakati ukifika wa kuimba, ataimba kana kwamba ataimba, lakini hataenenda sawa sawa na maneno aliyokuwa akiyatamka. Kwa sababu ya Amazia kuasi, Maandiko yanasema judgment came upon his house. I pray, may God help us, my sons and daughters, wanangu, ya kwamba tukawe wasikivu wa neno la Mungu. Hallelujah. Tukawe wasikivu, tusije tukajipata katika gora la uasi. Wakati familia inapoacha kuomba, kushanganyikiwa kunaingia katika familia. Many families today are confused because the family altar had disappeared. The family stopped praying, and therefore confusion enters. Migawanyiko imeingia kwa sababu hakuna tena maombi katika familia. Hallelujah. Watoto hawaelewana wazazi. Division in the family. Mama na baba hawaelewani. Division in the family. Wazazi wamegawanyika. Kuna wale watoto wa mama na kuna wengine wa baba. Division. Wandugu waliolelewa pamoja wakawa wanakula kwa sahani moja, leo hii they cannot face each other eye to eye. They cannot sit together. They cannot eat again on the same plate. Division enters. And when the division enters, the enemy gains ground. The enemy gains ground. And finally, the restoration of the family altar brings revival. Tell your neighbor, revival.
urejesho wa madhabahu ya familia inaleta uvuvio. Revival does not begin in stadiums. Uvuvio hauanzi kutokana na mikutano ya nje. Hallelujah. Revival doesn't just happen or begin in this kind of congregation, but the revival I'm talking about begins from the living room. Mwambie jirani yako, living room ni sebuleni. Mwambie uvuvio unaanzia sebuleni. Kama Kiswahili shida, mwambie kwa lugha ya Kiingereza. Mwambie revival begins in the living room. And if English is a big matter, mwambie kwa lugha ya nyumbani. Ataye Yesu. Ataye Yesu. Mwathani rogosho. Bwana Yesu asifiwe. Uvuvio unapoanza sebuleni, wakati akina baba wataanza kuzama katika maombi, wanaume watakapoanza kuongoza maombi katika familia zao, wakati akina mama watakapoanza kwa waombezi kwa ajili ya familia zao, wakati watoto watakapofanya maamuzi ya kukua katika neno la Mungu, uvuvio utaanza katika familia. You as a family member, what is your role? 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 And when revival touches families, uvuvio unapogusa familia, the churches becomes alive. Hallelujah. Kanisa linaanza kupokea uhai, because the revival has touched the family. Therefore the churches becomes alive. Because the revival has touched the family, communities are transformed. Jamii zinabadilika kwa sababu revival imegusa familia. Taifa linaanza kubadilika. Hallelujah. Na linabadilika kwa wema. Halibadiliki kwa linda ground wala linda wananchi. Itibadilika for good. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako miwili. Naomba salimia jirani yako, mwambie nakupenda tu. Mwambie ndugu yangu, rafiki yangu, nakuombea. Hallelujah. I want to make this very special prayer for each and every one of us. Na maneno haya ninayotamka unatamka nyuma yangu. Maneno haya uyaseme baada yangu. Na naomba tukainue mkono wako wa kulia mbele za Bwana. Sema, familia yangu haitaharibika. Familia yangu haitaharibika. Madhabahu ya maombi itainuka nyumbani kwangu. Madhabahu ya maombi itainuka nyumbani kwangu. Watoto wangu watamtumikia Bwana. Watoto wangu watamtumikia Bwana. Na kwa hivyo mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. God bless you.